Kichomi. Ndakona. Usijali. Mimi ndo wewe sivyo? Eh? Yeah. Nitakupigia simu tu. Nikikuhitaji. Kweli? Wewe sehemu zetu. Ah. Sivyo? Mimi niko tayari. Enough is enough, unajua? Ushani, maana yake hapa mimi nasikia hata sitaki hata kukuona macho yangu. Nataka niwe ule fieni nani? Ule fieni nani? Kigani? Au kuniwaka niko msama anaikee uko na tembea ukiona kajipe una. Mimi niko mwanaume wa nyumba na niko na. Hii nyumba yetu si yote sitatoka. Dada, toka nje. Sitatoka siko dada yako, niko bibi yako sitatoka huko. Kisikie. Tuwaumishe roho wale wa pembeni sio? Wasikie vitu vinachemka vibaya kwenye roho zao. Nimekumisi. Uliona mengi. Nimekumisi. Kuamini, hatuwezi tukaamini binadamu, lakini inapaswa tumuamini Mungu. Kwa sababu yeye ndiye ambaye anayejua kuishi kwako, anayejua kulala kwako, anayejua maisha yako. Do it. To see my husband change. Then I just want to do everything. Are you sure? Yeah. Are you sure? Yes. Because it's not easy. You have to be ready for it. I just want to do it. I want my husband to change. I want to see this change. Kisi gani tutayasubisha manani ma matatizo na kuwakia na furaha ndani ya moyo wako. Unajua ni vitu vya aibu kuongea. Hii ni chakula yetu ya kila siku, inabidi tuitumie kila mahali kote. Sasa niko naona mimi, tuende kwa pastor. Kristo, uliyekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.